Hi people, welcome back to my show, my story, episode 1. And today, our today's story focuses on have you ever put yourself in a situation whereby you are born, then your parents leave you at a very young age? How will you maneuver through the life? How you will like, how you come out as a winner at the end of it? So my guest today will take us through his story, and before, without wasting a lot of time, let me welcome him. Hi. Hi, ma'am. Poa sasa. How are you? I'm very, very fine. Uko fine kabisa? Uko poa sasa. Life you inakupeleka aje? Life inanipeleka poa, nashukuru Mungu kwa mahali nimefika. Hiyo ni vizuri. Before tuendelee, maybe unaweza ambia watu jina lako, ulizaliwa wapi, hivyo lipi, wakujue. Okay, mimi naitwa Oscar Khalifa. Yeah, nimezaliwa pale huko Ukunda, huko Mombasa. Mombasa? Yeah. Yes. So ukasomea huko? So nikazaliwa Ukunda, Mombasa. Nikajipata nikaendea shule ya chekechea, nikaanza Mtongwe Primary. Chekechea ni primary? Chekechea ni nursery. Nasari, nikaanze hapo nasari. Lakini before nianze hapo, nilipoteza baba kabla nianze shule. Your dad sasa? Alipotea before like uingie shule? Yeah, alipass before nianze shule. So tell us about your dad. How was your dad? Alikuwa okay from how you understand by then? So okay, so dad. Dad alikuwa anafanya kwa Kenya Navy. Yes. So katika hizo sawa, kuna msichana wetu, first born wetu, kuna time alikuwa anapelekwa shule, unaona? Shule kwanza. Alikuwa anapelekwa yale kwa mbele. Oh, alikuwa shamba shule. Yeye ndio first born, yes. Mimi ni third born. So alikuwa anapelekwa shule. So katika hiyo harakati ya kupelekwa shule wakapata accident. Unaona? So walikuwa na personal. So kupata your dad and your sister. So, and my mom walikuwa wote. They were three. Yeah. Okay. So hapo dad ndiye aliumia akakufa on the spot. Yes. So nikapoteza baba hiyo wakati. And tukirudi kwa vile aliwa. So mother akapata minor injury, lakini huyo sis naye hakuna ajali alikuwa sawa. Alikuwa sawa. So about your dad, like vile unajua mkigrow, kuna vile unasema babangu ni mzuri juu ananifanyanga. What is that one thing yenye unaweza kumbuka about your dad? So mimi, yes, unaweza sema siezi, okay, hiyo time akimpass nilikuwa bado mdogo sana. Yes. So kuna vitu zingine kuna sema vitu zingine siwezi jua ni nini juu nilikuwa mdogo. Unaona? Juu hata akipas mimi nilikuwa naweza danganywa ati analala. Okay, nilikuwa naambiwa analala, lakini nilikuwa nakubali, unaona? So siku, so naweza sema hakuna ile kitu, hakuna kitu kibaya ama kitu kizuri. I understand. Yeah. Before ingie shule by the way, nilikuwa mdogo. Wezangi kutua ati yo, my dad ni mzuri juu ananifanyanga. Juu most of the time hata vitu mbovu mama yako ndo anakujanga nazo. Yeah. So, you can't tell exactly. So, maybe you can take us through after your dad amepass. Yeah, so after dad kupass, life ikakuwa ngumu kidogo. Juu sasa ni madhe tunamtegemea. And your mom was working? Madhe alikuwa anafanya kazi. So ni yeye ndio tulikuwa tunamtegemea. Na ukumbuke alipata pia, yeye alikuwa na minor injury. Yes. Unaona? Yeah. Aya. So na hiyo time akiwa na hiyo minor injury alikuwa na bone tena. Unaona? Na mtoto wenu mdogo. Sasa bone yeye ilikuwa ni matwins. So nyuma mimi nafuatwa na matwins. You have twins. Yeah. Wow. So pia yeye akawa na complications nini, lakini kujifungua, alijifungua tu poa. Alijifungua vizuri. Alijifungua vizuri. Akakaa kidogo, pia yeye akapass. Sasa nikawa mtoto. Within
a span of how long? Umeingia shule hiyo time sasa? Sasa madhe akipass, ndio sasa ndio nilikuwa nimeanza chekechea nursery sasa. Nurseries? Yeah. Wow. Na bado najua, bado uelewi vitu vile ziko. Yeah. Bado huko tu, unaambiwa tu, lakini bado haijakuhit. So your dad is gone, your mother is gone, then what next? Nini lihappen sasa? Hapo, tukachukuliwa kila msee juu tulikuwa, sasa tulikuwa wengi. Wengi ni wangapi? Hiyo time nilikuwa third born. Yes, alafu hapa nyuma tena wawili waka. Sasa tukawa watano. So hapa, kila, sasa maantis, kila mtu sasa anaangalia ni nani ataenda. Ataenda na yeye. So hapo ndio nikajipata kwa mkono ya my aunt. One of your aunties. One of my aunties. Yes. So nikatoka after hiyo mazishi tukatoka nini? Tukatoka sasa coast. Sasa maisha ya coast tukawacha. Tukawacha kabisa. Tukakuja kukaa hapa sasa nini? Hapa South Sea. Wow. Hapa Nairobi. Yes. Sasa tukakaa hapo nikakuwa raised hapo. After kukua raised hapo. So how was life sasa, wale manko wangu saizi. Ukiwa mdogo. Wale manko wangu saizi zambui. Sao pia walikuwa sasa wanatutaka. Unaona. So nanyi mlikuchukuliwa na saidi ya mama. Saidi ya mama. So yes. Walikuwa wanatutaka sasa. So moja akaamua kunichukua. Tena ukatoka kwa hand saidi ya mama. Tena nikarudi Mombasa. Ukarudi kosi kwa saidi ya dad. So kurudi huko kosi. So hiyo time umeingia shule kwa class what? Sasa hiyo time nilienda huko kosi. Nilikuwa class 3. Ulikuwa 3? Atisa hapo ulikuwa unaya. So hapo ndio nikasoma. Nje vizuri. Nikasoma nini. Alafu umejua sasa zile utiaji. Hauna paro. Kila kitu mtu akifanya na ona ni wewe. Kila kitu makosa. Makosa na mani wewe. Okay, kuna mtu pengine. So how was the transition from your aunt to your uncle? Was there okay feeling that things are different here, ama they were just... Umejua, ukisha kwa, kitu ya kwanza ukisha kwa ofa, lazima tu uta accept chochote tu. Anything that happens. We bora tu survive. You need to survive. We survive tu maisha, tu kesho, kukuche. So nikaenda huko, nikasoma huko coast huko Mtongwe Primary. Hapo Mtongwe Primary wakaanza tena kusema wewe bila nilifika 5-4 mimi nikichua ngugu, nini. Wewe sasa. Mambo tu mengi nini. Ati yo nafaa nipeleke approved school. Approved. So ikakuwa story ikakuwa. Na kwani ilikuwa kichongo na serious note ama ni wao thinking you want to understand. Nipengi, wewe unajapitia hiyo situation. Ama maybe unaweza tu. Sasa hujapitia hiyo kama umepitia hiyo ungepitia hiyo situation. Unaweza na hata pengine unaweza umekunywa maji na mtu anakuuliza ni kwa nini unakunywa maji. Unaona? Sasa so unajua wewe mwenyewe. Like so ni mtu tu anaweka tu story yake. Like a story tu it's like when you burden or something. Yeah. Aha. So nikaka after hiyo si wakaamua kunipeleka sasa boarding. Yes. Sasa wakanipeleka boarding huko Kisumu. Boarding school sasa. Primary sasa. Sasa ni class 6. Sasa class 6. 6, 7, 8. Sasa nikafanya huko boarding. Ukafanya boarding school. Yeah. So ulikuwa unafunga, unarudi home. So nilikuwa nikifunga, sikuwa naenda Mombasa sasa. Nilikuwa nisa nikifunga, nakuja South. So like, uwe niko umelelewa kwa familia mbili, hapa. So umejua vile, sasa wale nitoa huko, wakasema mimi kichwa ngumu nini. So niliamua kuwacha stories za huko coast kabisa. But who was paying the fee now? So okay mwenye alikuwa to pay fee kwa sasa nikiwa huko coast alikuwa wale wa coast. Lakini sasa vile nilitolewa huko nikapelekwa huko boarding. Sasa ilikuwa hours awesome. My answer. Okay, and all this while our siblings wako wengine were they still in school ama? Yeah, hao walikuwa nasoma. Na kwenye walikuwa bado wako. Hao walikuwa tu wako sawa tu. So umemaliza class 8, si ndio? Yeah. Secondary. So nikamaliza class 8 nikaenda
inaitwa aje? Nikaenda St. Mary's. Sijui kama unaijua. Boys ama St. Mary's Yala. Iko huko. Famous. Ushaisikia? Yes, nishaisikia. And the National School. By then you call your machopi. By then that's why unasikia. So, nikaenda hiyo chuo. Hapo hivyo nikajipata nime pigwa ex. Nika expelliwa. My people, I think your story imekuwa mrefu sana, by the way, so that's part one for you. We will be back with part two. So wacha tukunywa maji kiasi, tutarudi.